Hebu niangalie baba, unakaa fiti. Hebu tarora. Yes, ma, si ndio? Lakini haiendi wapi? Shule, si ndio? Akana kidogo supermarket. Itaenda supermarket. Lakini si shule. Si ndio? Tunaona mimi wasikati hivyo. Yangu nakata hivyo vizuri. Naganyesha. Okay. Kuonyesha nini? Hebu mdomo wako nione umebrush. Na zile ni nini ulieka hapa? Niliziona usiku. Usiku. Puzzle. Magnetic puzzle uliamua ustikishe kwa fridge. Aya. Nataka kucheza nazo so siwezi. Sasa si wewe ndio ulieka hapo ama? Ni sisi na dadi. Aya basi si mtatoa tu. So niko na swali. Kwetu kukinyesha, sijui kama ni kwetu peke yake, so nataka kujua. Kwa nyumba yetu kukinyesha, Kimani kila saa nataka kulima, nataka kupanda miti, nataka kulima nyasi yangu, nataka kulima. Yaani hakuna story nyingine sasa hivi nakwambia, "Oi miti zangu." Ni kwetu tu. Kwetu ama ni vibaya sana kukunywa mvua na kichwa. What does that mean? Mvua tu inakunyeshia tu kwa kichwa, hakuna kitu kingine unafanya nayo inapita. Aha. So lazima mchangamke asubuhi na mapema. Kesho mnaanza hata ni basi. Ai, leo siendi gym, nataka kupanda miti. Ai, leo mwezi ni pair off, nataka kulimia nyasi. Juu it's like kila kitu na wakati wake. Na time poa ya kufanya hizo vitu ni saa zile kumenyesha, ndio inapomua vizuri, unalimia inapomua. Like sasa hiki maneno siwezi kuambia kitu si related na kulima na kupanda. Atendo. Anything is about kulima kupanda. Hiyo